kwenye uongozi wetu wa Kenya Kwanza ikiongozwa na rais wetu Mheshimiwa William Ruto na msaidizi wake Rigathi Gachagua. Nataka niweze kusema kwamba saa hii serikali ya Kenya Kwanza iko kwenye harakati ya kutengeneza kupiga ukarabati uchumi yetu. Maneno ya siasa hakuna kwenye serikali yetu ya Kenya Kwanza. Tunasukuma kurudumu la maendeleo, hawa wananchi watosheke na tuweze kutimiza ile agenda ambayo tuliwauzia kwenye manifesto yetu ya Kenya Kwanza. Huko mbele maneno ya siasa itakuja, lakini kwa sasa mimi naongea kama kiongozi wa Kuresoi North. Hata saa hii mkikuja Kuresoi North, naona sisi tumetulia, siasa saa hii bado, na tunasema wacha kazi iongee. So we are just focusing kwa maneno ya delivery kwa raia. Hawa wenyewe watafanya evaluation ya ile shughuli ambayo serikali itakuwa imefanya wakati huo, ndio tutaweza kuongea. Na itakuwa ni siasa, itakuwa ni uchaguzi kulingana na ile kazi ambayo utakuwa umefanya wakati huo. Mimi niko na imani na mheshimiwa wetu rais, najua anatuongoza vizuri na hatuna tashwishi yoyote. We don't have any doubt kwa uongozi wake. Asante.